Haijalishi uko madaraka gani. It doesn't matter about your rank. Haijalishi una cheo gani duniani. It doesn't matter the kind of. Haijalishi una mema gani duniani. It doesn't matter the good that you have. Haijalishi una jina gani la utukufu duniani. It doesn't matter the glory that you hold. Ukitenda dhambi, dhiki iko itakuja. When you sin, tribulations will come upon you. Hallelujah. Hallelujah. Ni kwa imani. It's by faith. Ni kwa imani, dhiki iko itakuja. Tribulations will come by faith. Tusome hapo pia. Read for us. Hiyo Warumi mbili, tisa kumi. Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu itendayo uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Tribulation and anguish upon every soul of man that doeth evil, of the Jew first and also of the Gentile. But glory, honor and peace to every man that worketh good, to the Jew first and also to the Gentile. Ndio waweza kuwaumu unasema sasa. So you can be here saying, miracle ina sheria ngumu. Your miracle has a lot of rules. Kwa kuoana sheria ngumu. When you go to marriage, the rules are so hard. We have so many rules. Si miracle revival. It's not miracle revival. Ni Bwana Mungu wa Abraham na wa Isaka na Jacobo. It's the Lord God of Isaac, Jacob. Yule unayemtaka akubariki. The one that you want to bless you. Ukifanya biashara zako ziende vyema. For your businesses to go well. Huyo ndiye alisema. That's the same God who said, leteni zaka kamili galani. Bring full tithe. Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. So there is food in my house. Mkanijaribu kwa njia hiyo. Try me in that way. Muone kama sitawafungulia madirisha. And see if I'll not open the windows hata for you. Hata msiwe na nafasi ya mahali pa kuweka. And you'll not have a space to put it again. Amen. Amen. Na laana zitapatana na mtu. And curses come upon someone. Asiyetimiza hilo ni Bwana Mungu ndiye alisema. Who doesn't do this? It's the Lord God who said. Si miracle revival. It's not miracle revival. Fellowship Pentecostal Church. Fellowship Pentecostal. Kwamba ina sheria ngumu. That it has so many regulations. Hallelujah. Hallelujah. Twatimiza hayo kwa imani. We are fulfilling that by faith. Tukiamini tunapotenda hivyo tunapendeza Mungu. Believing that when you do that we are pleasing God. Na tukipendeza Mungu. And once you please God. Anatupa thawabu njema. He'll give us a good reward. Hallelujah. Hallelujah. Aliyesema enyi wake tini waume zenu. The one who said that wife is submissive. Ni Bwana Mungu. Ye husbands love your wives, it's God. Usichoke na miracle inanena hayo kila siku. Don't get tired that miracle speaks that. Si miracle revival ni Bwana Mungu ndiye alisema. It's not miracle, it's the Lord God who said. Ukitaka amani na baraka kwa nyumba yako. If you want peace and blessing in your house. Maana wengine wamechoka. Because some are so tired. Hata wamechoka na mhubiri. And they are tired with the preacher. Kila siku anataja hilo tu. Every time they just say the same thing. Wachoka na Mungu. You are getting tired of God. Sirimba. It's not rima. It's not the pastor. Ni Mungu alisema. It's God who said. Na kutakia amani. And we want peace for you. Na kufanikiwa. And prosperity. Ndio tutazungumuza. That's why you'll speak. Tuzungumuza. And speak. Tazungumuza. And utter. Tazungumuza. And utter again. Umechoka tena tutaendelea. You are tired but we'll go on. Kama nikufunganya useme kaeni. Haya sawa amani. If you want to go then you go. Hatutawaacha paka kesho. We'll not stop until tomorrow. Tutakia wewe mema. We want good for you. Chini ya jua. Under the sun. Tena urithi ufalme. And again you inherit the kingdom of God. Hallelujah. Hallelujah.